usiku wewe unakula na wale sio? Alafu mchana wakati tunalia njaa unalia na zizi. Yote yote tumesema nini? Inaitwa politics of dishonesty ambayo sisi hatutaki. Na hii taifa la Kenya kwa sasa mambo mabaya inafanyika, siasa imechanganyikiwa. Juzi kuna vijana walifanya maandamano, wakafanya maandamano, tukaona ODM ingia ndani ya serikali. Sisi tunaomba ndugu zetu wa ODM, tunawaomba watoto wa ODM, mumekaribishwa kuingia kwa serikali, mumeingia kwa serikali, ingia kwa hiyo serikali na mikono miguu miwili. Waacha kuweka mguu mmoja kwa upinzani ingine ndani ya serikali. Mambo haifanywi namna hiyo. Uwezi kuwa ndani ya serikali na ukuwe kiongozi ya upinzani. Haiwezekani. ODM kaa ndani huko. Makosa kama itafanyika tutakutana 2027 mjibu pia nyinyi. Hapana kwenda kujificha huko, itafika 2027 mnaanza kusema wao tujaribu kusaidia Ruto ikakuwa ngumu nini nini, mnatoroka na kurudi pande hii. Hatutakaribisha nyinyi. Kaa huko. Na mfanyie wa Kenya kazi ama namna gani? Wakae huko, sisi tukae pande nyingine ya upinzani ama namna gani? Na tunataka hata katika bunge kiongozi ya upinzani asipe mtu ya ODM. Because you cannot oversight your own government. Ama namna gani? Waje tukua tu wangwana. Hata mheshimiwa Raila anajua. Tukipigana mambo ya vyama vingi alikuwa anajua natafuta demokrasia. Kukua kwa upinzani sio makosa. Kukua kwa serikali sio makosa. Hata wenye wako na upinzani wanangangana kuingia kwa serikali. Ama namna gani? Kuunda serikali. Nyinyi mmefunguliwa kadirisha, mmeingia ndani ya serikali, ingia ndani ya serikali. Ingia ndani ya serikali. Na mkae ndani ya serikali. Si ndio? Maana hii ni UDA ODM government. Hapo. Hakuna mambo ya nuzunuzu. Sasa imekuwa UDA ODM AMC Ford Kenya wote wako. Ama namna gani?